Wengine wanasema wanashukuru kwa sababu ya mradi. Mimi najua hako hapo nyuma tulikimbia na wewe ukiwa waziri wa agriculture wakati tukingana kufungua whole irrigation scheme. I remember it like today. Today we are here. And the best person to thank you more is myself. Kwa sababu ya umradi. Awa watu wa sehemu hii mheshimiwa rais ni masikini muno. Kweli si kweli? Kweli. Hey, kwa sababu wakati Tana ilikuwa inafanya kazi, hawa watu walitupwa nje. Hawakuwa wanafaidika kwa umradi. Ikawasukuma kwa umasikini wa majabu. Ukiwaona hapa wamejitokeza kwa kufurahia, tunafuraha sote kwa sababu sasa angalau itakuwa fueni.